Mtazamaji wa Study Room KE, uhali gani? Natumai upo salama salimini na unaendeleza hali zako mahali popote ulipo, Kenya, bara la Afrika na kote ulimwenguni. Leo hapa tunataka kuketi chini kwa simulia. Leo tunataka kurejelea insha ya masimulizi. Na katika sehemu hii ya insha masimulizi tutazama ndani zaidi ili kukuelekeza kwa njia zinazofaa ikiwa wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu ama wewe ni mzazi, ili uweze kuelekeza mtoto wako au mwanafunzi wako, na kama ni mwanafunzi ili uweze kumakinika zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe pale hapo chini, unaona sehemu ambapo pameandikwa subscribe, bonyeza sehemu hiyo na pia bonyeze alama ya kengele ili pindi tunapo apakua ama kuweka video yote ile uweze kupata taarifa moja kwa moja. Mimi ni nahodha wako Tena Mjomba, tuandamane hadi tamati. Kazi hii imeweza kudhaminiwa na mashirika haya. Tuna matubaya ya kuchapisha vitabu Fumbo Educational Publishers na pia Nike Marketing and Communications. Fumbo Educational Publishers inajulikana sana kutokana na vitabu mbalimbali na hasa Fumbo la Insha, kitabu cha Insha ambacho kinatumika na madarasa ya kuanzia 6 hadi 8. Pia kuna Fumbo la Msamiati, kitabu ambacho kinajulikana sana kwa kurejelea misamiati ya msingi katika mazingira ya wanafunzi wa shule ya msingi na shule ya upili. Alafu kuna Nike Marketing and Communication, shirika ambalo linashughulikia mambo ya digital marketing, mambo ya PR and communication. Ikiwa unataka kushughulikiwa pia katika mambo ya mentorship and training, na mwishowe pia wanashughulikia masuala ya marketing and events. Hivyo basi unaweza kuwasiliana na mashirika haya yote kwa njia unayohitaji kwenye Facebook. Facebook unaitwa Nike PR na pia Fumbo Educational Publishers, ili upate taarifa kamili na uweze kufanikisha azma yako. Ikiwa unataka kuwa mchapishaji wa vitabu, ikiwa unataka kitabu chako kichapishwe, na pia ukitaka kuhakikisha kwamba umebobea katika masuala ya kidijitali. Najua ukiwa mwanafunzi, wewe mwanafunzi unayefuatilia haya, umewahi kusikia, umeuliza ama kupata swali ambalo linaanza kwa maelezo kama haya: andika insha itakayomalizika kwa, ama andika insha itakayoanza kwa, ama endeleza. Yote hayo yanajaribu kuzungumzia insha ya masimulizi. Insha ya masimulizi pia huitwa insha ya mdokezo au dondoo, na mtahiniwa upewa mada ya mwanzo au mwisho kuandika. Kile muhimu ambacho nafaa kujua na ambacho ni lazima ni kwamba ikiwa umepewa mada ya kumaliza, mada ambapo utaambiwa umalizie, basi malizia kwa mada ile ambayo umepewa. Na kama ni umepewa mada fulani au maelezo fulani, uambiwe anza pia kwa maneno uliopewa. Usiongeze neno lolote lile katika maelezo uliopewa. Kama umeambiwa anza kwa maneno haya, anza kwa maneno hayo, alafu uongeze na umalizia kwa maneno haya, malizia kwa maneno yayo haya ambayo ulipewa ili ufuate amri zilizopo. Mwanafunzi anafaa kusoma maagizo mara si moja ili kuelewa mada na kuandika kisa chenye ubunifu kinacholingana na matarajio ya mtahini. Kumbuka pia kuwa kichwa cha insha lazima kiandikwe juu ya mada ya kuanzia uliopewa. Na ikiwa ni ya kumalizia, basi kichwa kiandikwe chini ya mada uliopewa. Usiandike kichwa juu ya mada ya kumalizia au kaandika kichwa chini ya mada ya kuanzia. Hiyo inategemea nafasi ya karatasi yako. Tutaangalia zaidi namna ambavyo unafaa kufanya hivyo. Na vichwa vyote viwe katikati ya nafasi ya kuandikia, na upigie kistari kichwa, na kichwa kiwe cha maneno kati ya ama yasizidi maneno 6. Pia kichwa chenyewe kiandikwe kwa herufi kubwa. Basi nilikuwa nikimaanisha nini niliposema kwamba ukipewa insha ya mwanzo kichwa uandike juu? Angalia, chukulia kwamba hii ni karatasi yako ya mtihani, karatasi ya insha, na umeambiwa anzisha insha yako hivi.
Alafu wakaacha nafasi wakaandika, nilifika shuleni mapema kama kawaida. Wanafunzi walikuwa nje ya madarasa katika vikundi vidogo vidogo wakinong'onezana. Basi ikiwa kutakuwa na nafasi ya kuandikia kichwa juu ya maelezo ambayo umepewa ya nilifika shuleni, basi ni vizuri kuandika kichwa hapo. Kama nafasi yenyewe haitakuwepo, basi ni vizuri upigie kistari maelezo hayo yote, halafu uruke mstari mmoja, halafu uende katika mstari wa pili mahali ambapo utaandika kichwa na uandike maelezo hayo ya kuanzia. Ikiwa nafasi haitoshei mahali pa kuandika kichwa, usilazimishe. Piga kistari, anza upya. Nayo ikiwa ni ya tamati, insha ya tamati ambapo umepewa maelezo pale juu, kamilisha insha yako hivi. Alama za dukuduku hapo ndipo nilipong'amua kuwa asiyekujua hakuthamini. Huwezi ukaandika kichwa kati ya ama baina ya kamilisha insha na hapo ndipo. Nafasi hiyo haifai, manake inamaanisha ukiandika kichwa hapo, basi insha yako inaanzia hapo ndipo, na ujue umeambiwa umalizie. Hivyo basi, chini ya maelezo uliopewa, hapo ndipo unaandika kichwa chako na unaendeleza kisa chako barabara. Hakikisha kile muhimu, kwamba maelezo ambayo umepewa ya kumalizia, hapo ndipo nilipong'amua kuwa siyokujua kuthamini, yatabakia hivyo hivyo. Usiongeze chochote tena. Kwa mfano siseme, hapo ndipo mimi nilipong'amua, utakuwa umekosa. Insha hii ya masimulizi huwa na mazingira yake. Yaani unataka kutunga kisa ndiyo, lakini kisa chenyewe kitachukua mazingira gani? Unaweza kuandika insha ambayo inarejelea mazingira ya nyumbani tu, ama uandike kisa ambacho kinarejelea mazingira ya shuleni, ama ukaleta mazingira ya nyumbani hadi shuleni au shuleni hadi nyumbani. Kwa mfano, mazingira ya nyumbani hadi shuleni huenda yakahusisha barabara. Mazingira ya shuleni hadi nyumbani pia huenda yakahusisha barabara. Pia unafaa kuhakikisha kwamba unajadilia masuala ibuka, na unapoandika haya yote, mazingira haya yote, rejelea umri na urejelea nafasi yako katika jamii na uwezo ulionao, uwezo wako pia katika jamii, ili mazingira yaweze kutokea vyema zaidi. Isiwe kwamba umepewa kisa cha shuleni na wewe ukarusha kisa kikawa ni cha nyumbani. Kwa mfano, tunarejelea mambo kuhusu siku ya kutuzwa zawadi shuleni, na wewe naye unatusimulia kisa cha nyumbani. Hapo utakuwa umepotoka. Sasa turejelee mikondo ya insha za masimulizi, na hapa tutatumia mifano ya maswali ambayo yamewahi kuletwa katika karatasi za KCPE. Na mikondo ya insha za masimulizi huwa mara nyingi huchukua mikondo miwili maalum. Na hapa maudhui yaliyo na mseto wa furaha na huzuni. Ukiangalia mifano hiyo mwaka 2003, 2009 na 2012. Siku yenyewe ilikuwa ya Ijumaa, nakumbuka vizuri sana namna baba alivyoingia nyumbani. Hapo huenda insha yenyewe itakuwa na mseto wa furaha na huzuni. Usiku wote sikupata talepe la usingizi, niliwaza na kuwazua namna siku ambayo ilifuata ingekuwa, na mwisho machozi ya furaha yalinitiririka, sikutarajia hayo. Una uhuru wa kuangalia utarejelea njia gani, lakini mara nyingi utapata kwamba maudhui ama mseto wa hisia itakuwa ni ya furaha na huzuni. Mkondo mwingine hapa unakuwa mkondo unaorejelea maudhui ya furaha mpwito mpwito. Na hapa sasa bado maelezo yale yale ambayo tumeweza kuzungumzia pale, huenda insha yenyewe ilikuwa umeamua mimi sitaki kufuata mkondo wa huzuni na furaha mseto, nataka kurejelea tu furaha pekee. Kwa hivyo uamuzi ni wako, ili kujua unataka kurejelea nini. Unaweza kuamua kutunga kisa pekee kikawa cha furaha, ama kikawa cha mseto wa furaha. Basi sasa tuingilie sehemu ya uchambuzi wa insha za masimulizi. Na hapa ndipo wanafunzi wanafaa kumakinika zaidi, sawa na walimu na wazazi. Insha za masimulizi huwa hazitabiriki, huletwa wakati wote ule. Hapa tunarejelea mazingira yote na viwango vyote vya elimu. Mwandishi upaswa kuzingatia maadili, udugu, bidii na uwepo wa Mungu kwa kila masimulizi yake. Hakikisha kwamba
umetunga visa ambavyo vitaweza kuadilisha jamii, yani kwa muktasari. Na insha hii pia inaweza kutumia mtindo wa inaweza kufichwa kama methali, pia zinaweza kuletwa kama insha za masimulizi. Methali hizi hasa huwa za moja kwa moja, anwani ya methali au methali iliyojificha kwenye mawazo au kimalizio cha insha. Kwa hivyo unapata japo ni methali, japo ni ni kazi ya methali, lakini imeletwa kama methali ya mwanzo au methali ya tamati. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kuwa makinifu zaidi kuhusu namna ambavyo anarejelea kazi hii. Basi tuchukulie kwamba umepewa swali kuhusu sherehe yenyewe ilianza kwa shangwe na nderemo. Hii ni aina gani ya insha? Kumbuka narejelea insha za masimulizi na ni katika sehemu ya mwanzo. Sherehe yenyewe ilianza kwa shangwe na nderemo. Je, maudhui makuu yanayoweza kuibuka na mada hii ni gani? Maudhui ya furaha mathalan katika sherehe yanaweza sana kutumika katika sehemu hii. Au pia unaweza kuleta maudhui ama uweze kutoka na mkondo wa furaha hadi huzuni, mseto wa furaha na huzuni katika kisa chenyewe. Mifano ya sherehe hizi ambazo tunaweza kurejelea hapa ni sherehe za kidini, sherehe za kitaifa, sherehe za kijamii ama kitamaduni, sherehe za shuleni, kwa mfano mahafali, zawadi, kutembelewa na mgeni mashuhuri, ama pia uweze kuchanganua kuhusu, pia inaweza kuwa kuhusu sherehe za siku fulani maalum, siku fulani maalum katika mazingira yako ya shule. Basi tumetoka kuzungumzia kuhusu sherehe zenye maudhui ya furaha katika swali lenyewe. Basi pia kuna maudhui yaliyo na mseto wa furaha pamoja na huzuni, na mwanafunzi anastahili kujaribu kuonesha vizuizi fulani vya maisha vitakavyomvutia mhusika mkuu kuifurahia siku yenyewe. Mfano wa matukio haya ambayo yanaweza kuvutia msomaji ama kufanya mhusika mkuu kuifurahia siku yenyewe ni kama kuachiliwa huru kwa mateka anayehusiana naye moja kwa moja, ama kufuzu masomoni baada ya dhiki, mateso, madhila na changamoto za maisha. Pia inaweza kuwa dhifa za kitaifa zinazotangaza mafanikio ya taifa pamoja na mtagusano wa kijamii. Kwa mfano, baada ya sasa hivi tuna corona ambayo inajaribu kuleta matatizo zaidi. Kwa hivyo panapotokea dawa za kutibu ugonjwa wenyewe, basi taifa lile ambalo huenda limepata dawa yenyewe linaweza amua kuandaa dhifa ya kitaifa ili kuweza kutoa shukrani kwa madaktari wao pamoja na watafiti wao ambao wameweza kutoka na dawa mujarabu. Kupatikana kwa tiba ya ugonjwa ambao umetishia uhai wa jamii kama vile virusi vya corona, namna ambavyo tunazungumzia kwa sasa. Basi tunapofika mwisho wa kipindi chetu cha leo, ningependa kukueleza kwamba lazima uwe na uhusiano unaporejelea insha za masimulizi. Lazima uwe na uhusiano wa moja kwa moja na mtu au watu au tukio unaloliangazia. Usijikute kwamba we mwenyewe unajitanibu, unajiweka mbali na tukio lenyewe. Hapo unafaa kuwa macho sana. Kuna wakati ambapo utapata kwamba huenda wanasimulia kisa kwa kurejelea nafsi ya pili au ya tatu. Unafaa kuwa makinifu pia kujua ni wapi ambapo unafaa kuzungumzia hayo. Kama ni ujio wa mgeni wa heshima aje katika shule yenu, kanisa lenu au popote pale unaposhiriki, usitusimulie hadithi kuhusu mgeni ambaye ameenda mahali ambapo hata hatujui na wewe mwenyewe pia hujui. Unatusimulia hadithi ambayo wewe mwenyewe huna taarifa kamili kuhusu. Kama unatueleza kuhusu ajali iliyofanyika, hakikisha kwamba tukuone hospitalini kama unataka kutueleza kuhusu yaliyofanyika hospitalini. Isiwe unatueleza kuhusu yaliyofanyika hospitalini na wewe upo shuleni. Kama ni kupatikana kwa tiba mujarabu, lazima uwe ama miongoni mwa wahasiriwa, raia waliopokea athari za moja kwa moja, au madaktari ama madaktari ambao wanarejelea tiba yenyewe. Kama ni kuachiliwa huru kwa muhusika, lazima uwe na uhusiano wa moja kwa moja ama ni miongoni mwa watu katika jamii yako.
huyu anaweza kuwa ni mwalimu wako au mtu wa ukoo wako, kama mama au baba au hata rafiki yako. Kama unarejelea kwa mfano ajali ambayo imefanyika, ajali ya barabarani, husisha tuone uhusiano uliopo kati yako na wale ambao wamehusika katika ajali. Huenda wakawa ni watu wa ukoo wako ama watu katika mazingira yako ya shuleni au hata mazingira ya nyumbani au pia katika mazingira ya kazini. Kama ni katika uchaguzi, muhusika huyu lazima awe na uhusiano wa moja kwa moja nawe, ama awe ni wewe kwa kurejelea nafsi iliyopendekezwa kutumika, au mtu wa familia yako au hata rafiki wa karibu na wewe, ili tuone hali ya wewe kuhusika moja kwa moja katika hadithi, si tu kutuhadithia mambo ambayo hayapo. Nataka kuwatakia kila laheri. Asanteni sana kwa kuhakikisha kwamba umefuatilia kipindi hadi mwisho. Mungu akitujalia tutapatana tena katika kipindi kijacho. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza kengele, na mwisho wa yote umefuatilia na kutilia manani yale ambayo tumesoma hapa.